Basi ni leo, sio kesho. Naisha kuwa. Sasa, tumekuwa katika ile event. Yani inaitwa Worship Experience and Youth Choir Launch. Yani ile ilikuwa inafanyika katika kanisa ya Redeemed Gospel Church. Na niko na Manu leo. Hebu waambie hi, alafu niwaambie kitu. Hi. Sawa. Sasa unajua kile kimefanyika. Kuna ka intro hapa. Watu walikuwa wameambiwa kwenye poster. Waje wakiwa wamevalia dress code, yani ilikuwa ni white. So basi hivyo imefanyika kama vile unavyoniona mimi nimevalia white. But sasa usianze judgment. So kile ninakwambia ni kwamba ukiambiwa usikie. Wale walikuwa wamevaa vitenge, red, black, nini, wamekosa zawadi. Lakini wale walikuwa wamevaa white, dress code white, full, wamepata zawadi. Kwa hiyo ni kuonyesha ndio hivyo. Shika hapa mama. Zawadi ndio hii hapa. Tumepewa zawadi kwa sababu ya kuvalia white. So ukiambiwa usikie, kutini bora kuliko tambiwa. Watu wamekosa zawadi wale waliovalia rangi nyingine. Lakini sisi bonge bonge la zawadi hapa. Lakini Manu bwana hajavalia, wewe unavalia white. Mwambie hai basi. Lakini tukupa moja, huyu ndiye Manu the keyboardist. So nenda subscribe kwa YouTube channel hapo utaona video zake. Huyu ndogo amepiga video nyingi hapo keyboard, anacheza keyboard. So ni ndogo ambaye ni talented. Na tutaendelea. So God bless you, Shalom Hall. God bless you, Shalom Hall.